Mimi nakuanga na ujinga sana. Ndivyo mbona vichwa kubwa. Ama mnadhania hii ni ufuniko ya shingo? Hii ni kichwa niko na akili ndani. Mbona mfikiriaje? Kwanza madhuni nakuanga slow lana wewe. Hiki nakuwa tu kislow lana. Wewe kunavyo unakuaga kwanza. Mbona tumuulize maswali? Tunga sentensi kutumia neno mari. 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 Mari na wajiko, magevi mageshoka. Ng'ombe kabisa. Atumia meri. Raruga muti mwana meri yeo. Tumia kondo. Ni kondo wa macho. Kulingana na jeshi jinga. Tumia, tunga sentensi kutumia neno mbata. Bata ata. Mwacha kunipima. Oi, slow lana. Ndio huyo.